Mimi naitwa Nuru Okanga na mimi Mr. Speaker, nataka niongelee hii mada ya ndege. Unajua hii Kenya imekuwa wamefikiria sisi ni wajinga. Saa hii wa Kenya wanang'ang'ana, Jomo Kenyatta imeenda. Wameenda wamechukua ndege wametupa Migori. Wamepost kwa social media ati ndege imeanguka na watu 10 wametoka ndani wakiwa hai. Uongo. Uongo utupu. Serikali yetu ya Kenya inachezanga na akili yetu. Kwa sababu gani, Mr. Speaker? Wakati watu walipatikana kwa are, wameuliwa. Kukaenda hivyo, wakakuja hapa Soweto, wakatafuta kijana mwingine. Wakapea familia yake pesa. Wakasema acha huyu kijana tumweke ndani, tutamwachilia. Kidogo hivi kesi kotini, kidogo hivi, Mr. Speaker. Ati kijana amekimbia seli, ameenda yuko. Ametoroka. Mr. Speaker, mimi najua, nishaishikwa mara mingi pale kwa seli, kukimbia. Lazima OCS amekula, maskari wote wamekula. Uwezi toka pale raisi. Hiyo ndio serikali inachezanga na akili yetu ili tusahau. Sasa saa hii Wakenya hawaongei mambo ya Jomo Kenyatta ati imeenda. Wanaongea ndege yenye iko huko Migori yenye watu 10 wametoka ndani wakiwa hai na wamepona. Mimi nataka niambie serikali ya William Samoei Ruto na Raila Odinga, wacheni kucheza na akili yetu. Serikali ya William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga, serikali, narudia, I repeat it. Serikali ya William Samoei Ruto na mheshimiwa Honorable Raila Amolo Odinga, muache kucheza na akili ya Wakenya. Kitu mzuri mkifanya kitu mbaya, Wakenya wakifoka, mumeruka, mmeleta kitu ingine. Sisi si wajinga bwana. Mr. Speaker, mada ya Kashagwa, Mount Kenya. Sio lazima Kashagwa kuwe kimbigi Mount Kenya ndio Mount Kenya survive. Si lazima. Kwa sababu gani? Kashagwa wakati Ruto alienda kuchagua deputy president, Kindiki aliwin mara ngapi? Mara 3. Kashagwa pesa yake nilimweka hapo. Alinunuliwa. Kashagwa si kiongozi. Ako na pesa, ajui kuvaa. Mimi hata na shida Kashagwa na kuvaa. Kashagwa anavaa koti pepe kale. So, William Samoei Ruto. Kashagwa, ukitaka kujua Ruto ni mjanja, angalia zile function ambazo zinaendanga nje. Thank you, Mr. Speaker. Angalia zile function zenye deputy president inafaa ende. Wanatuma Musalia Mudavadi. Kuna matanga ilikuwa sijui wapi. Raila Odinga ndiye alienda kusoma speech ya president. Kashagwa alikuwa wapi? Kashagwa ajui kizungu. Utaenda kuongelesha wazungu mada tano. Na anajua tu Kiswahili na Kimeru, Kikuyu na Kinandi. Utaenda kule Amerika. Tangu Kashagwa kuwa deputy president, umeshaimuona ameenda Amerika. Ruto alienda mara ngapi? Sisi Speaker, mimi kama Nuru Okanga nasema hivi. Kindiki na yule former senator wa Nakuru wametosha kuunganisha Mount Kenya. Kashagwa, wewe maliza tamu yako, jitoze kwa ballot uone kivumbi. Wacha kusumbua watu na koti kubwa na una speech mpaka and go home. Hatukutaki. Hata Kashagwa ndio umechangia Ruto akakuwa confused, kwa sababu ulisema serikali yenu ni ya mashare holders, ni kabuni. Na Mr. Speaker, can you allow me to finish that? Allow me for 1 minute. Mr. Speaker, Kashagwa yeye ndiye ameleta hata hii maandamano mara mingi hii Kenya. Yeye ndiye amechangia watu kukufa. Mada ya mwisho, Mr. Speaker, niruhusu niongee hii mada ya Masengeli. 1 minute. Thank you, Mr. Speaker. I love you.
is a pig.